Habari za muda huu ndugu zangu. Saizi nataka niwaelezee namna ya kujiunga na AdSense. Kwanza tuangalie AdSense ni nini. AdSense ni kampuni ambayo inajihusisha na kuwekaji wa matangazo kwenye website, kwenye blog na kwenye channel. Jinsi ya kujiunga na AdSense. Kwanza utakapokuwa umejiunga na utakapokuwa kwanza kupata hela, utapata hela kwa njia ya Western Union. Yaani utakutumia hiyo kwa njia ya Western Union, kwa hiyo inabidi utoke huko na sanduku la posta. Ukishakuwa na sanduku la posta ndio utatumiwa huko kwa njia ya voucher. Namna ya kwa ya kujiunga, kuna namna nyingi za kujiunga. Ukishajiunga kuna namna ya kwenda kuziweka hizo kodi zako kwenye nani, kwenye blog au kwenye website. Umeshaona. Kuna namna ya kujiunga, unatakiwa ujiunge kwanza. Kuna namna nyingi. Kuna na website, kuna kuna channel na kuna kuwa na blog. Angalia njia ya website. Njia ya website kama kawaida, mimi nina website yangu kama hii ndio nimeiona hapa, ambayo inaitwa www.srausteasy.com. Kwa hiyo ndio nitakayotumia kuombea hiyo nani wewe na AdSense yangu ili waniwekee matangazo. Kwa hiyo hapa nitakapokuwa naingia, nitaingia kama kawaida hapa kwenye browser. Nitaingia moja kwa moja kwenye AdSense. AdSense.com hapa. Kwa hiyo baada ya kuingia hapa kwenye AdSense moja kwa moja, unakuja kukuta hapa kuna sign up na sign in. Mimi nita sign in kwa sababu nina nani na email. Kwa nita sign in hapa. Sign in is huwa account ambayo unayofanyaje, ninayotaka mimi, nitaitaka hii ya chini. Hii nataka niitumie sasa. Nimeiclick hapa. Kwa nita sign up na ina nikatalia na wewe ni sign up. Kwa hiyo na sign up hapa. Sign up. Ah, ndio AdSense yenyewe ya. Imeniletea. Kwa hiyo nina account ifu au nani hapo. You are currently signed in as slausmind@gmail.com. Would you like to use this account to sign up for AdSense? Kwa hiyo nitapiga yes. Nitakapiga yes, italetea hapa niingize hiyo website ambayo nataka nifanye niitumie. Enter your primary website or URL. Kwa hiyo nitaingiza hapa www.slausteasy.com. Hii hapa .slausteasy.com. Nita select language English. Nitapiga save and continue. Baada kupiga save and continue hapa, nitapiga nini, nitatakiwa niangalie niweke masaa ninayotumia mimi huko ni masaa ya wapi. Kwa hiyo ina search hapo kwenye masaa. Ni hatua ndogo ndogo tu. Hii hapa select your time zone. Time zone nitapiga hapa. Kwa sisi tunatumia Nairobi. Kwa hiyo nitakuja kwenye Nairobi, Nairobi. Hii hapa imekuja. Kwa hiyo nimeshapiga Nairobi tayari hapa. Alafu sasa itaniambia nini? Itataka name and address. Slausi hii hapa kama kawaida. Kwenye upande wa address mimi nitaweka namba ya simu tu. Umeshaona, nitaweka namba ya simu ambayo ni ya mtumiaji mwenyewe, anaitwa nani? Huyo Minde. Ambayo yenyewe inaitwa 076. Sifuri ndio niangalie hapa. Minde view 076 99 99. Ina yenyewe inatembea 99 56 56 0.
56034 hii hapa. Kwa hiyo line number 2 naweza nikaitwa na hii nikaiweka kwa number 2 hapa. Na copy na paste hapa. Mono. Na kwa paste nitakuja hapo kwenye city nitaweka wapi? Huko itaniambia nini? Tuone details kwa minipaya hapa. Details kwa minipaya hapa tuandike 600 hii hapa. Baadaye unazibadilisha hizi details. Sio kwamba lazima tulikuwa tumeziweka moja kwa moja. Baadaye zinabadilishwa hizi details. Hapo hii hapa umeona? Hii inakaa sorry. Kwenye post address hapa. Ikatu ni ika hapa. Alafu hapo utaweka wapi? Njombe. Njombe. Phone number utaichukua hii sasa hii. Hii naweza nikaitumia kama address na ni phone number pia. Kwa nitaiweka hapa tena. Mesha ono. Hapa nita select. Nita select tu hizi zote. Nita select hapa nita submit my application. Submit application yangu. Hii ni namna kujiunga. Sasa baada kujiunga hapa, kabla ya kubalika kuna hizi hapa, Google AdSense online team and kind of service. Kwa hiyo hizi ni kama conditions zao mziweka. Conditions ziko nyingi. Miongoni mwezo conditions ambazo zilikuwa mziweka hao, kutokopi siji nini, siji nini kutokopi maposti, kutuma vitu ambavyo vya ajabu. Ni viko vingi vingi hapa. Jinsi ya utumaji siji nani hizi hapa. Zote hizo ni nini? Ni temu za nani za AdSense. Kwa hiyo hizi ni sheria mbalimbali ambazo kwa mziweka wao hizi. Mimi nitakayofanya nita agree alafu nita accept. Nime agree na nime accept hapa. Hii ni kwa upande wa website. Hii ni AdSense kwa upande wa website. Bado sijaenda kwenye upande wa blog. Wa blog. Website nilikuwa nimeenda tayari imeshaniletea dashboard hapa. Hii ndo uzuri wake. Inakuletea dashboard moja kwa moja, lakini watakuletea kodi hapa za kufanyaje? Za kujiunga, za kuweza kuweka kwenye hiyo blog yako. Tusubiri hapa au tuifanye hivi tena tuisearch. Wataleta kodi ili uziingize kwenye nini? Kwenye hiyo blog yako. Kwenye hiyo website hapa. Sorry, ni website. Kwa hiyo sitakuja kodi hapa, watakuambia zikopi hizo kodi. Kwa hiyo hapo inapokuwa ina search, hapo inapokuwa ina search tutaadi hapa nani? Tutaingia tena hii hapa. Ili tuzifanyaje? Tuzikopi hizo nani? Wameniletea hizi hapa zimekuja, umeona? Kwa hiyo hapo nitakachokuwa nakifanya sasa, nitazikopi hizi nitaweka kuifanya nini? Kwenda kunyoa kwenye blog yangu. Nitafanya hivi. Unaona? Nimesha copy hizi pose, hizi code hizi. Nazileta kwenye blogi yangu hapo sasa. Ili wao waichunguze hii blogi kama kweli itafaa. Hii website itafaa. Nitakuja kwenye hapa layout. Hapa ndivyo tunapofanya hivi na set kwenye nini hapa. Kwa hiyo hapa nitakachofanya mimi nitaipaste sehemu moja. Kwa mfano kama hapa nitakachofanya mimi hapa sikuna HTML, mimi nitaingia hapa. Paste hizi sasa hizi. Hizi. Nitazi paste hizi hapa. Nitaiweka hapa. Mwona? Nita save. Nitakuja tena sehemu nyingine yote na yotaka kuzi paste ya nazi paste. Labda hapa. Nita paste hapa. Nita save. Na paste kama sehemu mbili. Tu hata sehemu nyingine nikitaka na post ni na paste tena hapa. Tena nikitaka na paste hapa zile hizi hapa paste hivi. Baada ya kupaste hapa na save, nimesha zi save hizi hapa. Sasa ninapokuja hapa nakuja na nani hapa I have posted afu na idani nakubali. Hii imeshakubali. Kwa hiyo hapa sasa wao wanaiangalia hii blog, wanaiangalia hii
website. So hii ni website hii wanaiangalia ndani ya siku tatu. Reviewing your site will take up to 3 days. Well, email you when you are done. Kwa hiyo hapa tayari wamesha inani tayari. Kwa hiyo ikishafika hizo siku ndo hizi dashboard zingine nazo zitajiokeza vizuri, zitakuwa nyingi hapo. Kwa hiyo kisha kwa nyingi tutaingia kwenye my ID, kwenye nani my ID, kwenye nini sijui nini. Tutatengeneza hizo kodi za kwetu wenyewe tukuzie kwenye hiyo blog. Ikisharuhusiwa. Blogging ya hiyo website ndo hii hapa. Hata nikiangalia hapa kwa upande kwa nani ya nje ni hii hapa. Kuja na ikuta hii hapa. Hii ndio website yenyewe ambayo tulikuwa tumefanyaje? Tumeiwekea hiyo nani. Hii hapa. Hii ndio website yenyewe ambayo tulikuwa tumeiwekea hizo kodi. Hii. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa ndio inakuwa tayari umeshafanyaje? Umeshajiunga na AdSense kutumia website. Hapa tulisema kutumia nini website. Kwa hiyo website inakuta tayari bado tu ukikubali hapa. Inachukua kuanzia siku moja mpaka siku tatu. Tutakuja kwenye upande wa channel, tutakuja kwenye upande wa blog pia. Kwa hiyo tutorial inayofuata ni kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa blog. Asanteni kwa kunisikiliza.